Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Run Tanzania Initiative, mtazamaji wa N Library, karibu katika show la kijanja, show la kibabe linalohusiana na masuala ya kimichezo. Sports lady wako anaitwa Magdalena Festo. Leo kama mnavyoniona niko studio pekee yangu, lakini nitaambia mwenzangu mahali alipoenda. Endelea kufuatilia maujanja yote, endelea kufuatilia vitu vya kijanja tunavyoviposti kuhusiana na N Library kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube tunatumia Run Tanzania Initiative. Na humu ndani ninapewa shavu na Arusha Mother's Day Run ambayo itafanyika tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2024. Sasa kuwa mjanja kwa kulipia shilingi 35 pekee ili uweze kukimbia kilomita 5 pamoja na kilomita 10. Ambayo sasa kwenye 35 yako unapata medal, unapata t-shirt, unapata kanga pamoja na breakfast. Lipa namba ni 58 15 52 2. Narudia tena, lipa namba ni 58 15 52 2. Yes, mpenzi mtazamaji. Lakini leo mpenzi mtazamaji sitaki kuwa mzungumzaji sana kuhusiana na hichi kipindi cha L Library, kwani nimekuandalia madini fulani vya surprise fulani vya ambao unaweza ukaipenda. Mwenzangu Zara Abdalla yuko pale katika viwanja vya Sheikh Amri Abeidi akifanya mahojiano exclusive kabisa na mwandaji wa mbio hizi. Unataka kumfahamu ni nani? Hebu tazama kwa umakini zaidi. Hello, hii ni L Library. Leo tuko uwanjani hapa bwana Sheikh Amri Abeidi Kaluta Stadium. Tulikwambia kwamba zile kits za Arusha Mother's Day Run zinapatikana hapa. So, si umeona mimi niko na package kabisa hapa, ni wale staff wangu na wenyewe watashiriki. Nilikwambia kutakuwa bona namba kama mnavyoona namba hii hapa. Lakini utapata kanga, kanga kama hii nzuri kabisa unaipata. Bila kusahau t-shirt. T-shirt ni kali jamani, alafu ni nyingi. Umeona t-shirt ni kali kabisa. Utaanza kuniuliza eti hii medali vipi? Hii medali unapewa ile siku ambayo usika ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 5 2023. Nikukumbushe tu kwamba unalipia lipa namba ni 58 15 52 2. Hapo unakuwa umeshajisajili, unakuja kufuata kit zako, lakini pia unaweza kujisajili hapa hapa Sheikh Amri Abeid Kaluta Stadium. Kumbuka tu hii ni Arusha Mother's Day Run Season 4, na leo pia tuko na surprise nyingine kabisa. Tuko na mtu atakuja kujitambulisha yeye mwenyewe ili uweze kupata madini mazuri kabisa na ujue hii Arusha Mother's Day Run ilianza lini na ilikuwaje mpaka kufika msimu wa 4. Mimi naitwa Zahara Abdalla Konmizasha 23, namleta hapa karibu kabisa ili uweze kufahamu mambo mengi sana ambayo unajiuliza. Niwaambie kabisa ni surprise ya N Library. Sawa, hapa atajitambulisha yeye ni nani, ametokea wapi. Lakini mkiangalia t-shirt wenyewe mnajua, tunajua hata kama kusoma, hata kama pia huwezi kusikiliza ama kusoma pia unajua. Habari yako? Salama. Habari? Salama kabisa. Unaitwa nani? Naitwa Kilia Gubi, ni mwandaji wa Arusha Mother's Day Run ambayo inafanyika kwa msimu wa 4 sasa. Sawa kabisa. Leo tumekuja hapa kuja kushuhudia, je, ni kweli kits zinatolewa? Hebu waaminishie watu kwamba kweli kits zipo. Kwa sasa tumeanza kutoa kits, vifaa vya kukimbilia hapa Sheikh Amri Abeid Stadium kwa watu ambao wameshajisajili, na ambao bado hawajajisajili tunawashauri pia wakifika hapa Sheikh Amri Abeid wanajisajili na kuchukua vifaa vyao. Watu wamekuwa wakijiuliza sana Arusha Mother's Day Run msimu wa 4. Je, msimu wa kwanza ilikuwaje? Wa pili ulikuwaje? Wa tatu ilikuwaje mpaka kufikia msimu wa 4? Hebu wajuze kwa ufupi tu. Msimu wa kwanza tulisema kama tuna testi mitambo. Tukaanza na wamama 800. Tukapata sold out kubwa sana 2001. Msimu wa pili tukasema tuongeze namba kidogo. Tukaongeza watu 900, tuka sold out. Msimu wa tatu tukaweka 1000 kamili. Pia tuka sold out. Msimu wa 4 sasa tumeweka wakina mama 1300. Lakini tuna imani kwa kasi ambayo ya usajili inaenda, tuna imani tutafunga usajili mapema sana. Kwa hiyo tunawashauri wale wote wanaowaza kwamba tujisajili au tujisajili baadaye, tunawaambia maamuzi sahihi ni sasa ya kufanya usajili. Sawa kabisa. Kama unakumbuka, hebu tuambie misemo, msimu wa kwanza ulikuwa unasemaje, wa pili, wa tatu? Msemo wa kwanza ulikuwa unasema nani kama mama. Msemo wa pili ulisema mama bora ni yule mama ambaye anajali. Msemo wa tatu ulikuwa unasema mama ni nuru ya nyumba. Lakini msemo wa sasa unasema nani mama ni mama, asiyemtunza hana maana. Sawa kabisa. Hii ni special kwa kina mama. Wengi watakuwa labda wanafikiria kwa sababu mama, neno mama limetumika sana. Embu tuambie sasa, je, kina baba wanaruhusiwa? Kina kaka wanaruhusiwa?
Tunasema alipo mama baba yupo. Misimu yote tumekuwa tukishirikiana na kina baba, kina kaka, wote wanatusaidia kwenye kufanikisha jambo hili. Kina mama wanapokuwa barabarani wanasaidiwa sana na kina baba. Kwa hiyo tunawashauri pia kina baba na kuwaomba waendelee kujisajili kwa ajili ya kutupa hamasa kina mama barabarani, kwa ajili ya kutusaidia na kwa ajili ya kuadhimisha siku yetu ya kina mama duniani iende vizuri. Ili kila mama atakayeshiriki Arusha Mother's Day Run amalize mbio vizuri, apate huduma vizuri barabarani, ajue kwamba alipo mama na baba pia yupo. Sawa kabisa, nadhani mmesikia, alipo mama na baba pia yupo. So kama wewe ni baba, kama wewe ni kaka, msapoti bwana mama yako, msapoti dada yako. Hata sisi katika wale staff wetu kuna wanaume mule ndani wanashiriki ndani Arusha Mother's Day Run. Sasa cha kumalizia kabisa, ebu wape sasa msisitizo zaidi juu ya Arusha Mother's Day Run. Arusha Mother's Day Run tumejipanga vema. Misimu yote tumekuwa tukijipanga vizuri sana, lakini mwaka huu tumejipanga zaidi ya sana. Tuna kits ambayo imeshiba, t-shirt nzuri kama hii, tuna kanga ambayo ina maandishi mazuri, tuna medali ambayo tunasema kapu la mama lazima limfikie kila mama. Kwa hiyo tunasema 35,000 yako tutaitendea haki. Utapata t-shirt, utapata kanga, utapata medali, utapata chai na vitafunwa baada ya kukimbia, utapata huduma zote za msingi kule barabarani. Tunasema Arusha Mother's Day Run ni mbio ambayo tunasema mbio na bata, mbio ya kula na kusaza, kuhakikisha mwanamama akikimbia kule barabarani hapotezi nguvu, anashangilia. Akifika kilomita 10 anatamani kilomita ziongezeke. Kwa hiyo wale wamama wote wanaosema kwamba mimi sijawahi kukimbia, nitaweza kweli kukimbia, tunawahakikishia kwamba wataweza na watamaliza na wataifurahia Arusha Mother's Day Run msimu wa 4. Karibuni sana. Kwa upande wa huduma, kipindi cha Arusha Mother's Day Run tutakuwa na uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, pia kutakuwa kuna elimu ya vijana, pia kutakuwa na uchunguzi wa kinywa na meno kutoka kampuni ya Colgate, ambao wao pia watagawa vifaa kwa ajili ya kukinga maradhi ya kinywa na meno. Na wote watakaofanyiwa uchunguzi, huduma zote zitapatikana bure kabisa bila kuchangia kitu chochote. Kwa hiyo tunawasisitiza wale wote watakaoshiriki na ambao hawana uwezo wa kushiriki lakini wanatamani kuja kufanyiwa uchunguzi wa tatizo lolote lile, wanakaribishwa. Sawa kabisa, ndo hivyo. Na wao pia kumbe wametuandalia surprise jamani. Hebu angalia 35 tu hiyo jamani, ina vitu vyote na package imejaa kabisa. Unakosaje kwa mfano? Mimi siku hiyo nitakuepo pamoja na timu yangu. Yes, mpenzi mtazamaji wa N Library, umekuwa na kufahamu kinaga ubaga. Mbio hizo zitafanyika lini? Kutakuwa na surprise gani? Umesikia jamani? Kutakuwa na upimaji wa magonjwa mbalimbali katika hizo mbio. Yaani 35 lakini unapata vitu vya maana. Colgate na atakuwepo kwa ajili ya masuala ya afya kinywa pamoja na meno. Jamani mambo ni mengi jamani, msiache kulipia paka na changanyikiwa kwa sababu ma surprise yatakuwepo katika siku hiyo ni ya kutosha. Na kukumbusha tena, lipia shilingi 35 ukimbia kilomita 5 pamoja na kilomita 10 ambapo utapata medal, utapata t-shirt, kanga pamoja na breakfast. Lipa namba sasa ni 58 15 522 au wasiliana nao kwa maelezo zaidi 0755 660 440 au 0655 351 888. Kumbuka tu ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2024 tukio kubwa la Arusha Mother's Day Run litakwenda kufanyika. Changamkio mchongo. Na kumbuka tu sasa, vifaa vinatolewa pale katika viwanja vya Sheikh Amri Abedi. Simesikia? Sold out isije ikawakuta mpenzi mtazamaji. Mimi naitwa Magdalena Festo, sina la ziada kwa siku ya leo na tume umekwenda kuenjoy, umekwenda kufahamu zaidi kuhusiana na hizo mbio za Arusha Mother's Day Run. Tufuatilie kabisa kupitia mitandao ya kijamii pale Instagram, tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube tunatumia Run Tanzania Initiative. Nikwambie tu endelea kubaki nasi na endelea kuwa karibu nasi. Bye bye. Arusha Mother's Day Run. Wanawake wapewe maua yao.